Hello, karibu tena kwenye channel yetu. Ya baada ya hapo jana selection za kidato cha 5 pamoja na vyuo vya kati kutoka, wanafunzi pamoja na wazazi wengi wamekuwa kiuliza jinsi gani ya kuweza kupata joining instruction, yani fomu ya maelekezo kwa ajili ya kujiunga na vyuo pamoja na kidato cha 5. Sasa video hii inalenga kukuelekeza jinsi ambavyo unaweza kupata hizo joining instructions kwa namna ambayo ni rahisi sana, moja kwa moja kwenye mtandao au kwenye simu yako ya mkononi. Unapataje joining instruction? Unachotakiwa kufanya kwenye simu yako ya mkononi, utakuja kwenye browser ya simu yako, either unatumia Google ama unatumia Google Chrome. Kwenye searching engine utaandika au uta search neno cellphone.tamisemi. Make sure hayo maneno unaandika kwa herufi ndogo, usikosee wala usiongeze kitu kingine. Search tu neno kama unavyoona hapo juu, cellphone.tamisemi.go.tz. Ukishafanya hivyo kwa search, moja kwa moja itakuleta kwenye hii page. Ukishafika kwenye hii sehemu, kuna sehemu imeandikwa selection results. Na hii unaona hapo upande wa kushoto ni sehemu ambapo utapabonyeza. Lengo ni nini? Lengo tuweze kupata joining instructions au form za maelekezo kwa ajili ya kujiunga na kidato cha 5. Bonyeza hapo na moja kwa moja page itafunguka like this. Sasa kuna namna mbili ambavyo unaweza kupata hizi joining instruction. Namna ya kwanza ambayo ni rahisi zaidi, pia nitakuelekeza namna zote mbili. Utabonyeza sehemu imeandikwa first selection 2023. Bonyeza hapo sehemu imeandikwa first selection 2023, na moja kwa moja mikoa itafunguka. Utabonyeza mkoa, utabonyeza wilaya uliomaliza kidato cha 4. Then baada ya kubonyeza wilaya, utabonyeza shule ambayo ulimaliza kidato cha 4 2022. Hizi ni selection kwenye shule uliyochagua. Sasa tunapateje joining instruction kwenye shule uliyochaguliwa? Hapa juu kuna maelekezo. Na hisi unasoma vizuri hapo, nimezoom, na hisi unaona chini pameandikwa bofya jina la shule au chuo kupata maelekezo ya kujiunga. Kila selection hapo juu pametolewa hiyo note. Make sure unaisoma vizuri. Ili kupata joining instruction unabonyeza jina la shule. Okay? Ili kupata maelekezo ya kujiunga na chuo au shule uliochaguliwa. Kwa mfano, kwenye hii listi hapa chini utakuja kubonyeza. Utabonyeza jina la shule uliochaguliwa like this. Ukishai click ile form ita download. Ukibonyeza ile form kwenye shule husika ita download. Okay? Na ikisha download, moja kwa moja itaweza kuopen na kuangalia maelekezo ya shule husika. Hiyo ni namna ambayo ni rahisi zaidi na ni nyepesi kuweza kupata joining instruction kwa kidato cha 5 pamoja na vyuo vya kati. Lakini namna ya pili ambayo ni rahisi zaidi pia, ukishafika kwenye hii page, ukishabonyeza selection results, ukaja kwenye hii sehemu pale juu kumeandikwa note, maandishi mekundu, na chini yake utaweka namba yako ya kidato cha 4, namba ya mtihani ya kidato cha 4. Kuna sehemu kuna pameandikwa search by index number somewhere here, I think you see search by index number. Utaandika namba ya kidato cha 4 2022 bila kukosea. Mfano, tuandike namba ifuatayo: S 45 62. Shanaka namba ya shule, unaweka dot. Utaweka namba yako ya mtihani 00, let's say 2. Then utaweka dot, utamalizia na 2022. Like this. Ukishafanya hivyo, na moja kwa moja, make sure usikose. Andika like it, umetolea mfano hapo. Hii ni njia nyingine ya kuweza kupata joining instruction. Then upande wa kushoto, kuna upande wa kulia kuna same search. Ukishaandika hiyo index number, uta search. Na moja kwa moja matokeo yako yatafunguka like this. Pakiwepo na picha yako. Haya ni matokeo yako binafsi. Utaangalia umechagua wapi na vitu kama hivyo. Sasa joining instruction iko sehemu gani? Mwishoni kabisa chini utakuta maelekezo. Na hisi unaona pale joining instruction. Na hisi nimezoom hapo, unaweza kuona vizuri. Lakini kwa muda huu pameandikwa joining instruction is not yet available. Bado hazijawekwa muda huu. Okay, kwenye shule
uliochaguliwa. Na hisi unasoma vizuri hapo, unaona vizuri. Hiyo ndo namna ambayo ni rahisi na nyepesi zaidi ya wewe kuweza kupata join instruction. Kwa hiyo kama join instruction itakuwa tayari ishatoka, utabonyeza sehemu hapo kwenye join instruction, ita download na moja kwa moja utapata fomu ya maelekezo ya wewe kuweza kujiunga kidato cha 5 pamoja na vyuo vya kati. Usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kushare video yetu, okay? Share the way utakavyoweza, lakini unaweza uka like, uka comment.